Hello guys, welcome to my YouTube channel guys. Remember to subscribe my channel to like 1000 subscribers guys. So kuna mambo inaendelea kimtandao guys na ina trend sana. Kuna huyu mama ilikuwa imeandikwa meet the 37 years old woman who has given birth to 38 children after starting at age 13. So guys, ukiona hiyo picha, huyu mama akona 37 years na amepeana watoto 38. Yani watoto wenye ako nao ni 38. Na alianza hii maneno akua na age 13. So guys, mimi sijui ni hiyo maneno ni ukweli, because ukiangalia hiyo picha, hao watoto hawachani na miaka mingi, kuna mwenye, yani wanachana na miaka kidogo sana, na hakuna mwenye mkubwa zaidi ya huyu mwingine. Watu wako average. So guys, mnataka mniambie hii maneno ni hii maneno inakuanga real? Hii mambo inawezekana kweli ama iwezekani? Because guys, ukiangalia hiyo picha pia unaweza pigwa na mstuko, because hao watoto wote na huyo mama akiwa ameanza hiyo miaka ya 13 years. So it means ni kama yani every year ako na mtoto, unaona? So guys, nataka tu mniambie hiyo maneno kama kweli na kuanga kwa village, kama ndivyo kunaendanga hivyo ama ni mambo ya mitandao. So guys, naomba tu mniambie na mnichambue kidogo, tujaribu kusaidiana na kiakili. So guys, thanks so much guys for supporting me. Remember to subscribe my channel to reach 1000 subscribers.